is wako jobless, maybe wife yako wako jobless, then upate kama wako jobless una, you have to be open kwa mshahara yako as a husband. Kama una earn 10,000 kulipa rent, kufanya shopping hapo, sasa unatumia knowledge, unasema hey, my sweetheart, hii ndio nimebaki, unaweza tumia mama yako. Lakini kama mna mko job wote, mshahara mmekula pamoja, mnaweza niko naoma, I'm sorry, mnaweza panga pamoja, then kama mimi naweza tumia my mother-in-law kwa namba yangu.